Kitendo cha kushindwa timu ya taifa kushiriki mashindano ya AFCON nchini Gabon yameonyesha kuwa na kiwango cha chini cha mpira wa miguu na kushindwa kushiriki mashindano makubwa kama ya AFCON. The Beauty TV iliongea na mdau mmoja wa soka la hapa nchini Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Ridhiwan Kikwete, na hivi ndivyo alivyotiririka. Kwanza la msingi sana watu wanatakiwa kulielewa ni kwamba ile post haikuwa kwa ajili ya Diamond. Na hata ukisoma kwenye maandishi yangu hakuna sehemu ambayo Diamond amekuwa mentioned. Isipokuwa message ambayo iko pale inaweza kuwa inamgusa Diamond. Lakini ukweli ni kwamba what motivates me kuandika ile message ni ule wivu wa kuona kwamba mashindano yanayokwenda kufanyika ni mashindano ya mpira wa miguu. Sisi tunayo timu ya taifa ya mpira wa miguu. Lakini to our surprise ni kwamba baada ya kutoa bendera kwa timu ya mpira wa miguu, tunawapa waburudishaji kwa maana ya wanamuziki kama Diamond. Sasa kwangu mimi nimeangalia kwa maana ya kwamba mtazamo wa kwamba TFF wapate message ya sisi watu ambao ni washabiki wa mpira wa miguu au watu wa mpira wenyewe tunavyojiita, kwamba si jambo ambalo tumelipendeza, yani limependeza katika macho yetu. Matarajio yetu sisi ni kumuona captain wa timu ya taifa ndo anayepokea bendera na sio wanamuziki, kwa sababu kwangu mimi naona kabisa kilicho aliyepaswa kupokea bendera ni captain wa timu ya taifa. Huo mtazamo katika hatua ya kwanza. Lakini pili ni pia TFF kuwapa changamoto kwamba wao wanaonaje. Je, wao ni sehemu ya watu wanaoshangilia kwamba Diamond anapewa bendera? Maana unajua tuko tofauti. Yaani kuna mtu anasahau nafasi yake, anakiongelea kile kichopo pale na kukishangilia. Kwamba je, watu wa TFF kwamba nao wanashangilia yale anayofanya waziri? Kwa maana mheshimiwa waziri ambaye sisi tutegemea kwamba kwa sababu mashindano ya AFCON ni kama kwa mfano leo hii unasikia mashindano labda lese ya judo, alafu unamuona anayepewa bendera ni mshabiki wa kwenda kushangilia. Sasa unajua hivi vitu ni kwamba lazima tuwe serious. Tumekaa muda mrefu sana, kiu yetu sisi ni kuona timu yetu ikishiriki katika michezo mikubwa kama hii, kwa sababu hii ni stage kubwa katika football ya Afrika. Lakini tunachokishuhudia ni siku zote ni disappointment. Naangalia kwa mfano leo wenzetu wa Uganda, tumeona kwenye mitandao Rais Kaguta Museveni anawaita wachezaji wake, anakula nao chakula, anampa bendera captain wa timu ya taifa ya Uganda. Mimi nasikia wivu kwamba kwa nini na sisi tusiwe kama huyu? Kwa nini bwana Dr. John Pombe Magufuli asiwaite wachezaji wa timu ya taifa pale Ikulu, akapata nao chakula? Baada ya pale akamkabidhi bendera mkapteni wa timu ya taifa, ikiwa ni ishara kwamba nchi yetu inakwenda katika stage kubwa ya mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi mtazamo wangu mkubwa ulijikita huko, na si mtazamo wa kwamba si Diamond si nani. No. Diamond yeye nampongeza sana kwa stage alofika, hatua alofika, anafanya kazi nzuri, na ndio maana watu wamemuona, wamempa nafasi ya kwenda kutumbuiza, ambayo sisi kama Watanzania we feel proud. Lakini the bottom line ni kwamba nini agenda kubwa inayomfanya Diamond aende ya Gaboni? Agenda kubwa inayomfanya aende Gaboni ni mpira wa miguu. Diamond sio mcheza mpira wa miguu. Diamond hata kama labda anashabikia mpira wa miguu, lakini yeye ni mshabiki tu. Wanaokwenda kushiriki pale ni wachezaji au wana michezo. Kama ambavyo mwenyewe umeona, Diamond amepanda kwenye stage dakika mbili ameondoka. Lakini mashindano yameanza, yanaendelea na mpaka kwenye final. Sasa unaweza ukaona wewe mwenyewe ni kwamba ile ni kwa ukubwa gani ambavyo watu wetu wanatakiwa nani. Kwa hiyo kwangu mimi nimetoa pause kama changamoto, lakini pia kuonyesha kwamba pia na sisi kama washabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania ambao tunaona kwamba leo hii sisi wakati wenzetu wanajiandaa, wanahakikisha timu zao zina qualify kwenda kucheza katika hatua ile ya mashindano, sisi kwetu tunaandaa wanamuziki kwenda kuburudisha. Ni jambo la kusikitika sana kwangu mimi, na ndio maana niliona kwamba let me be open, yani nitoe mawazo yangu waelewe Watanzania kwamba mimi binafsi yangu nimechukizwa sana na tukio kama lile. Sikulipenda, lakini si kwamba sikupenda kwa sababu amepewa Diamond. Hapana, sikupenda kwa sababu matarajio ya mimi mpenzi wa mpira ni kumuona captain wangu wa timu ya taifa anapokea bendera kwa niaba ya Watanzania wote, anakwenda kutuwakilisha kule. Hata kama tutashindwa, hata kama tutafanikiwa, lakini
anayetakiwa kwenda kule ni captain wa timu ya mpira wa miguu na wachezaji wenzake kwenda kutuwakilisha kama taifa, lakini sio vitu vingine. Usisahau ku like kwenye Facebook account yetu The Beauty TZ, kutufollow kwenye Instagram The Beauty TZ, Twitter The Beauty TZ, na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The Beauty TV.